Namu ndugu wananchi, MC wenu Babu Ayubu ninawaleteni habari japo kwa kifupi kuhusiana na huyu mgombea wetu bwana Joseph Haule. Mpeni kula za ndio kwa sababu yeye ni mpenda watu, ni mpenda amani na ni mtu mwenye huruma kwa wananchi wote. Kwa hivyo basi naomba ndugu wananchi mumpe kula ya ndio. Namu basi hivyo basi ndugu wananchi, tafadhali namkaribisha mgombea wetu bwana Joseph Haule ili aje aweze kuzungumza na wananchi. Karibu. Okay, okay. Na hivyo Joseph Haule mwana mslopo gans, nadhani nimeletwa niokoe hiki kizazi. Mimi ni mwanasiasa niliyebarikiwa na Mungu, nimeletwa kwenu bwana niwapunguzie machungu. Mimi ni mteule kusindwa jangwa na Sahara, ndio maana nimetunukiwa cheti cha juu cha utawala. Na kima kuliko mfalme Suleiman, msiba na wasi, na hii nitadhihirisha pindi mtakapo kwa nafasi. Actually, nimedhamiria kuwasaidia taifa lenye nguvu duniani, liwe Tanzania. Jamani, makofi tafadhali basi jamani. Ni mambo madogo tu, nadhani nitarekebisha mkinipa visiku vichache. Uchumi utapanda ile ghafla bintu, nataka mpaka Matonye afundishe chuo kikuu. Nchi ya Tanzania itang'ara ile kishenzi, na nitahakikisha kila Mwameri anamiliki benzi. Sina braid na zangu jamani. Ndio. Basi endeleeni kunisifu kwa nyimbo na mapambio. Nipeni hii nafasi jamani. Hamuoni hali ni mbaya? Nataka kuigeuza Tanzania kama Ulaya. Cha kwanza nitakachofanya ni tafuto maskini, wanafunzi mkafanyie practical mwezini. Kwenye hospitali nitamwaga dawa kama mchanga, nitafungua akaunti kwa kila mtoto mchanga. Mabomba tatoa maji na maziwa nchi nzima, watu wa vijijini mtasahau habari za visima. Nitafazidi wachawi waweze kutengeneza ndege, kila mtu awe na yake Makonda na wapiga debe. Nitafurahi wa Tanzania jamani. Si ni kweli na kubadilika jamani? Basi mimi mkombozi wenu jamani. Na nitakuta shida zenu zote. Hivi ni nani? Ni viji mambo. Na vina nikera kweli kweli mimi. Basi hali itabadilika sawa. Na hata mtu taishika, okay? Wafanya kazi wa serikalini na shangaa hamna magari, yani hata mikwete. Hii ni hatari. Nina mpango wa kuongeza mishahara iliyo minono, madamia ya ide ya mwanzo iliyofanya mfanya migomo. Nitawapa nyumba nzuri na magari ya kifahari, watu watashangaa mtakapopita kila mahali. Mkulima kila mmoja nitampatia trekta, nadhani hiyo kidogo itasaidia kunyanyua sekta. Tauza nafaka zenu bilioni kwa mabilioni, watu midomo wazi kama wamekamatwa ugoni. Walimu zawadi zenu nimezificha moyoni, nadhani mtazimia siku mkizitia machoni. We acha tu mtafurahi nyinyi, ila hapo hapa mfai mtu mwingine niwekeni mimi. By the way, polisi wote mimi nawasifu, jinsi mnavyokwenda sana moja na walifu. Sasa kila mmoja nitampatia helicopter, nadhani hiyo wote hapo hamjabai kuota. Na hiyo wa Tanzania mtalala milango wazi, in fact na uhakika wa kudhibiti ujambazi. Nitajenga barabara tano tano juu na chini, nitajenga kumbi nyingi sana za starehe baharini. Ninapenda kuliko mshumaa kumulikia wenzangu, mtakao jumba kiuchumi tutagawana vya kwangu. Nitafurahi wa Tanzania jamani. Si ni kweli na kubadilika jamani? Basi mimi mkombozi wenu jamani. Na nitafuta shida zenu zote. Hivi ni nani? Ni viji mambo. Na mimi nalikera kweli kweli mimi. Basi hali itabadilika sawa. Na hata mtu taishika, okay? Ndugu wananchi, kuna mtu ana swali kutoka kwa mgombea. Naulize hivi, kuna mtu ana swali? Basi ajitokeze ili aweze kuuliza swali. Ye ndugu zangu, huyu msipe uongo sio vizuri. Mwongo tu mnafiki na kiburi kimsuri. Anaongopea sana. Sijui kadhalika muda gani alifuatilia wala siri. Au wakati wa mvua zile za kipindi kile, amepita pita skuli lakini mambo yake si mazuri. Wala tusimtetee, atatuangamiza. Baba njusubiri kwanza uchaguzi umekwisha. Tumemfuma wenyewe kwa Kalumanzira anasafishwa. Kalumanzira akamwambia, ehe, shida yako. Elezea kwa stafasta kabla jina japanda. Hajakaa vizuri mashetani zaka Mwanza. Katurupuka kwa kasa kimbunga amejichanja. Tulisikia kisema kwa sauti kubwa kukarikia. Waungwana, munisaidie. Ndio. Nitamaleta. Uongo mtupu babake ameliwa. Waungwana amempeleka jau mpaka kaibiwa. Yupo hamna tafuna books ameweuka.